Mtabiri wa hali ya hewa ametangaza kwamba mvua kubwa inayonyesha itapungua katika maeneo kadhaa katika wiki moja ijayo. Mwandishi wetu Leila Mohamed ndio kwanza amerejea kutoka bwawa la Ndakaini ambako maji yamejaa pomoni huku kukiwa na tahadhari kutokea mafuriko wakati wowote. Maji ambayo yangemwagika na kusababisha hasara kwa maeneo yaliyo chini yanamwagika ndani ya shimo hili katika bwawa la Ndakaini Jumanne hii. Upande wa chini maji yanaondoka kwa fujo na kupita bomba hili yakielekea kwenye mito. One thing which I think we've been assured and we want to stick to that is that the dam is safe. Wataalamu wanasisitiza kwamba maji ya bwawa la Ndakaini sio tishio kwa maisha ya wanaoishi maeneo ya chini, lakini haya ambayo yanaondoka kutoka bwawani kuelekea mitoni, wengi wanalalamika kwamba wana haja ya kuyatumia na yasiendelee kuharibika. Because even if then someone doesn't want to give us water, then why can't we then be beneficiaries of the spillways? We are led to consume even the waste, and this has been the struggle between me and PS Wailago. Wataalamu wanasema kwamba ikiwa kuna haja ya hilo kufanyika, basi bwawa la pili ni sharti lijengwe. Mapema mwaka huu hali ilikuwa tofauti hapa, viwango vya maji vilikuwa chini. Wengi wanaotegemea maji haya hasa katika jiji kuu Nairobi walikosa maji majumbani mwao. Meneja mkurugenzi wa kampuni ya maji Nairobi na Hashon Muguna tayari ametangaza kuwa mgao wa maji katika maeneo ya jiji utaendelea licha ya maji ya Ndakaini kufurika, akifafanua kuwa kiwango cha maji bwawani hakiendani na mahitaji ya wakazi. Hali ilivyo sasa imetoa hofu mpya ya kuharibiwa kwa mali ikiwa mvua itazidi kunyesha. Leila Mohamed, NTV, Murang'a.